Kama ni mara yako ya kwanza unakutana na channel yako pendwa ya Gulamo TV na bado hauja subscribe, na kusihi subscribe uwe wa kwanza kuzipokea taarifa zetu pindi tunapozituma. Hii ni Gulamo TV, inakuhabarisha habari mbalimbali za michezo zinazohusu klabu ya mnyama Simba Sports Club na klabu ya Yanga African. Hapa utakuwa ni wa kwanza kuzipokea taarifa pindi zinapojiri, na kusihi subscribe uwe wa kwanza kuzipokea taarifa zetu. Na utazipata habari hizi pindi utakapobonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Asante. Naam. Hawa ambao unaona ni wachezaji wetu wakishuka kwenye basi pamoja na benchi la ufundi. Huyu ni kocha Selemi Mohamed Hussein Sabalala, kocha mkuu Romance Azubira Romantini, kocha Matipa, huyu hapa meneja wa timu, huyu hapa pamoja na benchi la ufundi. Huyu ni kocha wa viungo akishuka, daktari wa timu Edwin akishuka, golikipa Ali Salim huyo, Abdallah.